Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. Musa. Mimi ni dokta ninetibu kupitia miti shamba pamoja na dua. Unaiona hapa ina tarasimu kubwa sana na ina kazi kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Hii tarasimu inavunja na hii tarasimu inahukumu. Kumuhukumu mtu yoyote yule ambaye wewe umekusudia kumuhukumu. Na itarasimu ni mvuto mkubwa sana, ni mvuto wa mapenzi, ni mvuto wa biashara, na ni mvuto mkubwa sana wa kumvuta mke au mume au mpenzi aliyekuterekeza kidharau. Unahitaji arudi haraka sana katika hima yako na aje akupe kile kitu unachokihitaji na akulilie. Hii tarasimu vile vile ni mvuto wa kuvuta kitu chako ulichoibiwa na mwizi, unakirejesha kwa haraka sana kupitia tarasimu hii hapa. Na hii tarasimu vile vile ina uwezo wa kumvuta mtu aliyepotea katika njia za kutatanisha. Unahitaji umrejeshe nyumbani. Na hii tarasimu unaiona hapa inakurejesha kazini. Kwa wewe mwanadamu uliyefukuzwa kazi na bosi wako, umefukuzwa kidharau, umesingiziwa kesi pale kazini, umeondoshwa kwa dharau, umenyanyasika, umedhalilika, basi unahitaji kurudi kazini hapo hapo na uheshimike na bosi wako akupende na akupe kila kitu unachokihitaji. Basi hakika tarasimu hii hapa ni mujarab sana. Unaweza vipi kujiondoshea haya matatizo niliyaelezea kupitia tarasimu hii? Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Hii tarasimu katika siku ya wiki moja, katika masiku saba. Siku nzuri ya kuandika hii tarasimu ni siku ya Jumatatu, siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili. Tarasimu hii hairuhusiwi kuandikwa katika siku ya Jumanne na siku ya Jumamosi. Ili uweze kujiondoshea matatizo yako, andika tarasimu hizi 21. Ukishakuwa umeandika tarasimu 21, basi katika hivi vyumba viwili ambavyo vipo wazi kwa hapo juu utaandika jina la bosi wako na jina la mama yake mzazi. Kama ulifahamu, basi utaandika jina lake afu utaandika Hawa. Kwa hapa chini wewe unaita, yani mkusudiwa mwenye shida, utaandika jina lako na jina la mama yako mzazi. Kama unahitaji kumuita mke au mume wako au mpenzi wako aliyekuterekeza, basi ndivyo utakavyoandika. Na vile vile kama unahitaji sasa kuvuta kitu chako ulichoibiwa na mwizi, basi ni hivyo hivyo, utaweka alama ya star nyota katika hicho chumba cha juu ambacho kipo wazi kwa sababu mwizi humjui aliyekuibia. Alafu hapa chini wewe utaandika jina lako na jina la mama yako mzazi. Baada ya hapo hizi tarasimu utaziandika 21. Hizi tarasimu usizidishe zaidi ya 21. Hakika yule mtu unayemkusudia kumuita au akufanyia jambo lako au akurejeshe kazini bosi wako atakuwa chizi. Au yule mpenzi wako unayemuita atakuwa chizi ukizidisha tarasimu zikazidi 21, yani ukaweka hata 30. Au yule mwizi unahitaji kurejeshe kitu chako atakuwa chizi. Kutumia tu tarasimu 21 katika njia ya haki, utapata haki yako. Ukishakuwa umeandika hizi tarasimu 21, unachotakiwa kukifanya, chukua ubani aina 5. Utachukua ubani mashtaka, utachukua ubani maka, utachukua ubani zuhura, utachukua ubani uvumba na utachukua ubani mweupe. Ukishachukua hizo ubani, chukua kitezo chako, choma ule ubani. Ukishakuwa umechoma ule ubani, chukua karatasi zako 21, tiania kwa Mwenyezi Mungu, lalamika kwa Mwenyezi Mungu juu ya shida yako ambayo wewe unaihitaji. Ukishakuwa umetiania, unachotakiwa kukifanya, ule moshi unapofuka hizo karatasi, unasomea barahati 11. Ushamaliza kusoma barahati 11, vile vile utasoma ayatu kurusi 21. Ukimaliza kusoma ayatu kurusi 21, utasoma suratil fatiha 21. Wakati unasoma, hakikisha ule moshi unaupiga, zile tarasimu zako zinapigwa na ule moshi.
Ushakuwa umemaliza kusoma, basi hakika na kuomba uchukue mafuta ya miski na mafuta ya izumia, pakaza pakaza hizi tarasimu zako. Ushakuwa umemaliza kupakaza, chukua punje tatu za chumvi ya mawe. Katika kila tarasimu, weka punje tatu ya chumvi ya mawe na pilipili mtama. Utafunga tarasimu moja baada ya moja katika hizo tarasimu 21. Ukishakuwa umemaliza kuwekea hivyo vitu, basi utachoma moja kwa nia. Utasema ya Rabbi, kama unamkusudia bosi wako, ya Rabbi la alamina, ya Rabbi mimi nimefukuzwa kazini, ya Rabbi nilichofukuziwa mimi sikifahamu, ya Rabbi la alamina, bosi wangu amenidharau, anitendei haki kama wafanya kazi wenzangu wanavyotendea haki, bosi wangu ananichukia, ya Rabbi nimedhalilishwa, ya Rabbi la alamina, ingalikana mimi sijafanya kosa, ya Rabbi, ya Rabbi sina cha kufanya na sina uwezo mimi wa kuwa mwizi, ya Rabbi la alamina, nikaranda mtaani nikadhulumu haki ya mtu au nikamkaba mtu, ya Rabbi nahitaji nipate riziki kwa jasho langu la halali, ya Rabbi bila alamina, na kuomba Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, na kuomba ya Rabbi bila alamina, nahitaji nirejeshwe kazini nikapate riziki yangu ya haki, nipate chakula changu cha haki kupitia jasho langu, ya Rabbi, bosi wangu mimi anipende na nirejeshe kazini haraka sana. Basi ndivyo itakavyokuwa. Haitopita siku tatu utaona bosi anakupigia simu, anakutumia message, anakuambia bwana, yale yote yalitokea, tusameheane na kuomba urejee kazini haraka sana, hata kama alikufukuza kama mbwa. Na unaweza vipi kumvuta mpenzi wako ambaye amekuterekeza, awe mke au mume? Ni hivyo hivyo unafanya, unachoma hiyo karatasi moja, unachoma mpaka inateketea, yani unachoma karatasi moja baada ya moja, unasubiri karatasi moja iishe. Kisha isha hiyo, kwa tunachoma hiyo karatasi moja, unatiania, unasema ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, na kuomba ya Rabbi alamina, mke wangu ameniterekeza au mume wangu ameniterekeza au mpenzi wangu amevunja ahadi, ya Rabbi, na kuomba ewe Mwenyezi Mungu, unirejeshe haraka sana huyu mwanamke au huyu mume wangu, alikuwa ni furaha yangu, ya Rabbi, na kuomba popote alipo, ya Rabbi la alamina, asinywe maji pasipo kunifikiria mimi, asigeuke kushoto pasipo kunifikiria mimi, nasipige hatua pasipo kunifikiria mimi, nasipate amani na furaha asipolala na mimi, ya Rabbi la alamina. Utakapotia nia hiyo, kuna mlalamikia Mwenyezi Mungu, utamaliza, utasema, naombeni mnitekelezee shida yangu, nyinyi wamiliki wa tarasimu hii, utasema mara saba. Naombeni mnitekelezee shida yangu, nyinyi wamiliki wa tarasimu hii ya moto. Mimi fulani bin fulani, naombeni mnitekelezee shida yangu, wamiliki wa tarasimu hii ya moto. Mimi fulani bin fulani, nina shida mimi, naombeni mnitekelezee shida yangu. Basi hakika mpenzi wako atarudi haraka sana katika himaya yako. Utashangaa anarudi, anakuwa mpole na anakuja kukupa kile kitu ambacho ulikuwa unakihitaji wewe. Hata kama alikuzimia simu, alikutukana akasema yeye hakuhitaji, una hadhi ya kuwa naye, hakika atarudi. Na hitarasimu vile vile, ukimchomea mtu ambaye ni mwizi au aliyekuibia kitu chako na umfahamu kama nilivyoelekeza, basi utachoma hizi karatasi moja baada ya moja, unaacha inaungua mpaka inaisha. Utasema ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, ya Rabbi hakuna pasee kuabudiwa kwa haki na kuomba kwa haki isipokuwa ewe, ya Rabbi la alamina, ya Rabbi mimi nimefanyiwa husda, ya Rabbi, ya Rabbi mimi sijatendewa haki, ya Rabbi la alamina, nimeibiwa kitu changu, ya Rabbi, kitu changu nilikipata kwa shida, kilikuwa kinanistiri mimi katika jambo langu kadha wa kadha na kupata riziki yangu ya chakula, ya Rabbi. Nahitaji kitu changu kirejeshwe, ya Rabbi la alamina. Aliyeniibia mimi simjui kama ni mtoto wa kike au ni mtoto wa kiume, ya Rabbi. Ila wewe Mwenyezi Mungu ndiye unayemjua. Nahitaji kitu changu kirudi haraka sana. Unamlilia Mwenyezi Mungu, unachoma tarasimu moja baada ya moja. Hakika yule mwizi atarejesha kitu chako haraka sana. Na asiporejesha, ukizidisha hizi tarasimu zikazidi kuwa 30, basi yule mwizi uliyemkusudia kumchomea hii tarasimu atakuwa chizi kule alipo. Na hata ukimvuta mpenzi wako, ukizidisha zaidi ya 21, yule unemvuta mpenzi wako atakuwa chizi. Au bosi wako unamkusudia kutendee kile ambacho unakihitaji wewe, basi ukizidisha hizi tarasimu pia 21 kuzichoma atakuwa chizi. Au unahitaji kumvuta ndugu yako aliyepotea kimataifa,
mazingara, basi ndivyo ilivyo itakavyokuwa na atarejea haraka sana. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Musa, naomba ubonyeze alama ya jumlisha 255-784-120-592 au alama ya jumlisha 255-718-58-93-52. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, insha Allah.